tumetoka kununulia huu msema nguo na tumemungarisha hizo nguo ambazo alikuwa nazo, so ayuko nazo tena bro. Hey, wase hapa ni Dim Danwema Foundation, tuko ground na tumekuja kuhudumia huu mse. Huu ni rasa ambaye tumesaidia pale kupitia kwa social test ambaye amefanya, na alikuwa kijana mzuri sana, ameonyesha ameonyesha humbleness kwake na vile ambapo tulimuhitaji msaada akatupatia ambaye alikuwa nao. So Team Foundation, Team Danwema Foundation, tunasema tu ni asante, asante sana kwa wale ambao mna support Danwema pale, wale ambao wako outside the country mna support, tunasema tu ni asante. So bro, Ras, nataka uambie wase wa Danwema Team Foundation, Team Danwema Foundation. Unawaambia nini mzuri? Sana bana. Maze ja kila siku zote. Ona vile umengara bro. Ona chini. Kofiti bro, unawaambia aje? Nashukuru sana. Ukitoa enye ya ukamtu. Sindo? Nashukuru sana. Na wapenda. Nana Apostle Dan. Respect. Respect. Na Mungu ambariki. Mungu ambariki ya muongeze zengine. Iko fresh. Wajua fresh. Jobana. Team. Amen, amen. Oh, sasa bro, usijali bana, Team Danwema Foundation tuko hapa na tutahakisha ya kwamba everything iko fresh. Alafu kuna mama ambaye amesema anakulipia rent ako pale outside the country. Unamwambia aje na unapitisha message kwake aje? Hapo nitashukuru sana. Mimi na lalanga nje. Lakini kama ataweza niokolea, mimi nitasikia fiti kabisa. Atakuokolea, unamwambiaje? Namshukuru, yani awe na hiyo roho. Ndio. Mungu tu ndio kusema. Ambariki. Ambariki. Okay, mama, ukiwa pale outside the country, feel that wale ambao hawanyonge, wale ambao hawana chochote, wamekushukuru na wamesema kwamba asante sana. Asante sana kwa kila kitu ambacho anafanya, si ndio? Na asikuache tu hivyo. Asikusaidie lafa apotee, si ndio? Azidi kuwa nawe mpaka urikave kila kitu kwa fresh, si ndio? Naweza shukuru. Naweza shukuru, yani Mungu ana mambo yake. Wazi kaka. Bana jo. Okay. Nashukuru, nime give thanks. Poa kaka.